Mimi nataka niwaambie hivi. Tafadhali, tunataka tushirikiane, tunataka tuwe, tukae pamoja, tunataka tupangane. Na mimi nataka niwaambie hivi. Hii mambo ya barabara yenu hapa, si nimesema vile tutajenga hii barabara? Simesema tutajenga hiyo barabara ingine? Na Kenya mzima, tumeweka mpango katika hii budget. Hii mwaka ndio ya kupanga mambo ya kujenga barabara vizuri. Kwa sababu barabara nyingi imeharibika na mambo ya maji. Barabara mingi imeharibika kwa sababu ya kukosa pesa ya kutosha. Sawa sawa? So tunataka tuendelee namna hiyo. Ngojea kidogo mama eh. Unaweza kuitisha mkutano yako ndio uende uongee mambo yako mingi. Si ndio? Alikuwa anataka kitu. Amepatiwa? Aya wewe ama sasa. Alikuwa anaona amelete fujo, kumbe ni kitu anataka. Wewe John. Kumbe huyo mama alikuwa na ulikuwa na deni ya huyo mama na useme sasa amekuja kukudai. Oh my goodness. Kwani muliagizana mtakutana hapa ama nini? Anyway. So watu wa Bungoma, mimi nataka niseme asante sana. Na mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mambo hiyo ingine yote ya maji, mambo yenu ya stima, watoto wenu na masomo, mambo ya technical training college, mambo ya market, mambo ya city status yenu na mambo yenu ya hapa, hiyo mambo yote tumekubaliana. Niko hapa siku nne na tunapangana na hawa viongozi wenu. Saa ile nitatoka hapa, mambo ya Bungoma tutakuwa tumenyorosha kila kitu. So otherwise mimi nawapenda sana. Sawa sawa.